Mrembo. Uzako tu mkono usikie tu mkono ya nini? Naitwa Hustling Millionaire. Nani akusalimie? Mimi mrembo wako. Unajua chana siku hizi mbona maringo? Maringo nusu nusu itakusaidia. Itanisaidia. Kukaa hapa hivi ndio hapa tunafikiria wewe unataka. Nataka aje? Mrembo si yangu, nataka aje? Lakini kuna vitu nimemaliza. Aje? Kwanza nyoe laser na tena kutoka bango. Si wa klasi yako? Hiyo haina shida lakini kuna vitu nimebamba. Excuse me, hata sina chaji ya mtu kama wewe. Sasa hapo umekaa ni wapi? Wewe umepita hapa ni wapi nyo unapita? Si mimi napita, wewe umekaa. Au jaribu kunilala. Yaani kwanza wewe ni mkoma. Inakaa huku ndio kwako. Nani? Hapa ndio kwako. Ni hapa zipo kwangu hapa nimekuja kupita. Na hii ni njia ya kupita kwangu, siwezi kama kama hapa. Wewe ndio umeona ngapi? Wakina Beresediko wamekuja na tunisi yao. Usiongee vibaya, usinitusi sawa? Ah wewe wewe jipe. Hata naweza kutia saa hizi mabrada wangu. Kwa hii tao naweza tuanga mbaya sana wewe. Kutia mabrada zangu ndio waona. Sisi ni wale wale, sawa? Wewe peleka nini huko? A brother, hi brother. Hi man. Fiti fiti bana. Come on man. Niko huko kabisa. Tulia. Hapa ni relax, relax kidogo. Niko kula mahewa, mahambaga hizo. Mahambaga ziko hapo. Baba gani? Fomu yuko ni gani? Nimekwambia tu mahewa hapa unaona tu ni kamoshi moshi hivi unajua eh? Una manduku. Lakini kuna kitu mpya town. Unaona hiyo kitu? Kitumbia. Kuna kitumbia town. Kuna kashana kengine hapo kanapita kana ringa. Acha. Kuna vitu kashana kengine iko upe hivi kana ringa kabisa bwana. Upe. Kia yeye si klasi yangu yeye anajua mimi ni wapi. Unaona mkupi? Manywele manywele hivi hapo na hizi nywele za mimi za Asia. Sijui kama unashikanisha hivi vitu. Ni kama nimekutana mahali. Ukiangalia mtu kama huyo familia unajua anaringanga hapa lakini wale watu wa kiberi za zote kiberi za zote. Unaona na kweli? Eh? Kiberi za zote? Kiberi tu kila saa. Lakini kiberi za zote. Ai, wewe mjana kumbaka. Hata nadhani hiyo ujinga uko nani ya familia huko. Hata mandugu zake tena niambia naenda kuleta mandugu zake. Sijui kama unashikanisha. Mandugu zake nilikwambia nimwambia mandugu zake ni za nyorosha. Nani unashikanisha hiki kitu? Mandugu zake ni za nyorosha kabisa. Wewe mlikuwa mnatishiana tu. Nimtishia tu. Kumtishia mandugu zangu wana nizanifanya kitu. Niza nyorosha kunyorosha ingine njia ipatikani. Nichape yeye, nichape ndugu yake. Aliniambia ni mandugu, nichape mandugu zake. Tatu na familia kwa jumla tu. Na niongeze tukuku tukuku hii. Uwa wote nashika baba vita, mama vita. Au mandugu wake nje nasikia mandugu watu nini wamekula. Vita au ndio kabisa vita. Ndio nalewana. Vita. Alafu nachukua msichana jalazi. Yaani umesema. Unapiga. Familia vita mbaya sana vita. Familia mzima. Sanda ambie vita. Eh? Vita. Unajua huyo ni sisa wetu. Mgani? Ukiongelea. Ni movie fulani. Unaona hizi movie hizi zinachanganya. Jaribu kutuchanganya. Huyo ni sisa wetu. Kwa hivyo unaweza piga sisi siwezi. Hii mdomo inatarajanga, hii mdomo wangu inakuwa na shida sana. Matope kwa mdomo wangu. Bwana, ni mkose tu ndogo ndogo bwana. Nitakatika kabisa. Sister, sua. Sasa. Nani? Ndio huyu. Ndio huyu. Mimi niko nataka kumpatia kazi. Kazi aliyokuuliza wanao utakumpa. I'm joking. Stop, stop, stop. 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 St